Yes, I'm 100% sure. And no, no, how sure are you? Because I am sure. That you are better today than yesterday. And tomorrow will be better than today. Yeah? Expectation. I'm better than yesterday. Me, I am serious. Even me, I'm better, but I don't know. Can I be better than yesterday? But I'm feeling better. I'm feeling. You are feeling. So you are not. You are just feeling. No feeling, you know that not. Nyani ogwomba ni vinja. Doni kazete. Matuko mia na monde. Monde ni matuko atatu maiwa nana. Matuko mia sawa. Matuko mia na. Atatu. Maiwa. Wa nana. Okay. Wabedio mwi. Nuno ni mwi wakera. Timu wakera kwa ni? Baide ya kango tabiyo ndo mwi. Ngesi ya kwezi ya dena wito. Tuineza kwete kila mabinda. You know, the more you understand Ebinda, the more you overcome situation. You get a lot of children understand it, John? Oui. Do you want to get January. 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 Calendar, the calendar there was a movie and Anna. Mabinda na Mawizilo. Twin January. Mabinda Beva, the boys of Beva. The Mabinda Beva, Mawizilo, the other one there, got a dream with another January. Send us yonder. I said, I said, I was school. Yet a school. Couldn't join. I'm my mother, this standard, the 35, younger body from 3, younger body from 1. I get my PP1, I get my PP2, I get my grade 1. Okay, now what is it? Timon do na mo ina baka me wako buanesu. Manda indi. Ebi ko buani ko kana no ko ebi la wevo. Timo manda indi. Kudiba. Esu a weta. Muambelele no amaga. Kaya na kuadi na mo. God bless you. Who is the event? No. No. Ugana na kuti January. Pio kabisa na baiki ndukeza kwanza ndandoku. January hand. Doku pio nyandineza. Ni baiki ndoweza ngo divizi na choka noka mboje mwi wa mama. Mwi wa mama mpo kila tikete ikitete kwezi ingia.
si ana yenda da sukulu injo inaita glasi kingi eh ndo na yagana kazi ana yazi akayo tinda moyazi inyo ninyo mwena the mwe mwe nitito no eta mbewe nitito no eta mbewe ndo niko gima niwe yes akina no ndo bete na ngo ah no ndo bete de by 2023 tris yo kongi kawaida unless corona ibalani ingi wabeta ndo sui lakini tukeza nyene naye ni kule na lakini na huko tita be bato mega bo nikeza nyene naye ni kule yunasia tutwekale sikulu ni tinde binguwe eh tukale mpaka January sikulu si bingo January ke na tusi okay kawaida yu zinu huko beta ju eh yuto la uba uto za tono za nyao ndo sio betete lakini yuto kete ta ko kitana na go is it okay lakini ni sawa no sawa we eh bora ziana zio zbulu ziana hizo me okondo alamba kuneta vya na alimu yeah, nambo ni venja mwadi mumai bawe wena nezani wa siku olabu anona tu ya siku lugo we na alimu za ngatue imagine na ilazi nisi ya nata primary hengi ilazi tina ama kuma grade 1 nuzi ya mawale utonu ndo vaina ili na vaibu ina vata na ina 8 na 4 tiyo vona gora nukio ndo vata na 8 na 4 masikulu matingwa alimu magu yana nuzi uo kweni tia manole nukio matingwa 8 na 4 hapana tayo alimu school mate ya alimu mo alimu anakayuni enda kukulia kae mongelo mbeza mwagozi nuru madho kuma muno na sio kana likana na pale ni ndamata ni edo kuma na ma hizi na sio kina ma sa ini CBA na wewe tena mbeza CBA ba hebu hiyo secretary general wa imbio na sa ini na TSC wa kina mbeza ndina mbeza ndina mbeza kila ni manenge ni mata ni mano angelilo ni mata ni tilivu nda zanga sijui patani tilivu sijao matani tilivu kwa na mwaume na kwa meuzia ali mwalamba tu ani tizi madengi anga ni wewe the mai kwa sababu mno hiyo ni mazi yangu au mwenge ni au mwenge yeye hizi ni yeye ni anaita kuangalia pesa dizi mbi okwa simbie mana za ini na nyara banga ye mana kuna fikie undo mana ndegeza zia bana na iko kokolo anza maya esa razile bangela ze misala ina ize ne kwa mbo freeze akuongela kwa misala kwa miaka no 8 tu ndo wa maumu ala me ngoma ya covid 19 so hiyo alimu mana za ini ya CBA hizo tena mosala lakini hiyo alimu ala ala maji to kwa na tuzi alimu maumia nati yala mana ile umise kwa nadi eh oh nimekwenda pesa sio si back date wa monge lo mbesa ila mali ite kwila madengi wende no wa kilungu cha mbe cha CBA no mali do mali molone ile umise kwa nadi uzuno kutere kana kwa lakini lakini la umie kwa nadi uzu lakini baba na lakini waje madengi ndugu ee bebe diga mo edana alimu ne batwa edawo edani lotwa de na tuya alimu itu idiele we the twa to ma school me bagube na no mashugulika e kija what if utoete mwalimu na we baza no thenge we o mwalimu eh ninge na jito edielo de digo na jo no wende ina nene alimo ba rivenge romia no mwalimo to wisi be bantu be wa ba mundu wisi muno lakini nda manedia no mwalimo to umanedasia mundu undu wisi na amanedasia the best kiasi cha kwamba o amanedia abunde ndio kumumanedia amubete ando mama na boni vejo ama na mundu abita aba weka mutiani wegara ubito mutiani wagito ubita au mwalimu exactly mwalimu usome na zio mubite of course wote wanazale ati wabunazale wa primary to primary to primary secondary what is secondary wa secondary to budi on the man da matietwe ah ngomina ile na kama ngole agendeza ni agele kile ngone.